kuomba Mungu akubariki kweli kweli. Nasema Mungu akubariki kweli kweli. Sema amen nzuri. Sema amen nzuri. Na Chavez alipokea hii baraka kwa njia ya kuiomba, kwa njia ya maombi. Sema amen. Kuna baraka haitafunguka juu yako hadi uongeze kiwango chako cha maombi. Hadi uongeze kiwango chako cha kutafuta Bwana. Sema amen. Jamani tuko pamoja. Nasema tuko pamoja. Yakobo 5 na mstari wa 18. The power of prayer. Prayer, prayer. Nguvu ya maombi husababisha baraka kwa familia, baraka kwa ndoa, baraka kwa kazi ya mkono yako, baraka kwa kanisa, baraka kwa maisha yako. Haleluya. Sema amen. Chote fedha. Narudia tena, wakati unapoomba hakuna mtu unafanyia favor. Wewe ni unatufanyia favor.